Wana tu chali mtege kazi nga wa muroga. Why you take kazi the world is this? Na hika njika kukua chini chini. Mukunja mudungu, wano kapalawa. Yeah? Mudungu. Ate mukunja wangu kusubwa ina, yagena nadia na yoche mitubie wa wababa jake. Ivi gali? Mbwa rokos. Okuvwa ya rokoka? Mbwa rokoka ni misubi vya mkipa kona kuna kwa haka. Hadusubi yata kusibise wano? Mukunja nake na kusibisa kubanga. Kena sinasuna na anjani. Tamani dogolio. Wetu banga tuze mudogo. Omusinga. Movie. Rachite wesuguli ya kudogonoga manya kwero ganze yo. Nda nze kama chicho. Kati njala kama chikambo chimu. Isem teka mulaudi. Omugambe ndine bamoya no muyaga. Mukunja yasuze bulungi. Ana yokuwa kati ngalina mukawa wetu mukubira na kutu. Kuba kati atuli ali. Bamu ya ndoti ya kwetu nda. Niso ngaji ya kwetu nda Fulfiger vya dela. Katufude mbu ya chichi. Fulfiger chichi. Chichi ya chumwezo lode chosimu kutu. Nechi ya chama zima. Mkazi kari kari nageno kulaba nga. Yali kwa entertain. Kari kwa. Waba kadama na njini njini. Kari kwa. Masi wa sefu kwa kadama na njini njini. Hata kata kwa kwa mkape. Kwa kadama na njini njini. Biba kwa ata umwa. Biba kwa sefu kwa kwa msila wa dama. Katono nyao. Katusubire nti sister anti
kuisa uru imbaru oli sister ati mkonja si chari wano plus mika ati nechidala ainechi nechibuli yechi chimu hei echi chichatu echi sigo zimu I'm going to go to Dubai. See, never soon upon the visit over the wedding sound. As the name of Yanaziba. I think I know what you are. You are going to ask Jamakomera and I. Franka Baho, a Franka Baho. So, I'm going to go with you. I'm going to go with you. Atenze ya nyamba, bali bali yao, yenu rimoja, mwayaru kubiena ye, ni wala vichikazi, na chisa gara. Ni wagamba, eh. Ule imoja ya? Mwindi we mpia, wako mzina ya kula. Simbanisi mwindi waka. Bana basi badanso, boka mbadanso. Ewa kwa tina yu rima, bali ya ipu sija. Mamba, ngapamu kita ni? Ule imoja. Ya, simu hindi na wala. I'm going to go to the house. I'm saying, I'm going to go to the house.
Tachi ukanga. Kwa hiti yu daji ya kubye. Eta mula kutiki toko, teba manyi. Kwa hiti kampala wali unaona sinauli ya uli mbamamu kujia na kujia na kujia. Kampala ni ya hiti sidangu. Sinaruhu ila kuwa. Luku wasewa kutisi. Mbachi. Olu mani Bamweyana. Sinaruhu ila kuwa mbamamu. Kwa hiti nalubana lopo shinga. Sinaruhu ila kuwa mbamamu. Kampala ni ya hiti sidangu. Atoru ni imba. Hababa teba tosema. So go on the movie. I want never to man. We don't to me. It's weird. Yes, my idea again. I think I am money. That's the other day. I'm going to make it. So go ahead and say, yeah, I'm going to cheat.